invece riguarda la questione del commercio da casetto. Zawadi gani mimi kama binadamu naweza kutolea wewe ndiye niumba mimi ambaye ni kazi ya mikono yako udongo tu. Mungu, asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni ya leo, siku ya leo tumekutolea sadaka na zaka na matoleo yetu. Mungu, asante. Asante kwa fursa takatifu kuabudu na zaka na sadaka na matoleo yetu. Na hata mili yetu Bwana tunaitoa. Ibariki. Baba, nakumbuka familia hii. Mpoteza mmoja wao. Mungu akumbuke mchana wao. Hizi ni siku za shida na dhiki kuu. Mungu, watulize kwa sababu wewe ni Mungu. Basi yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Pokee sifa na utukufu kwa ibada leo, na yeye awape fahamu na amani pitao fahamu zote, na furaha na uhai tokao kwake peke yake, ili muishi na kufurahia wokovu wenu na maisha yenu tangia leo mpaka siku hiyo ya Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.